my Lord the Mighty Prophet, Bwana wangu nabii mkuu, we have a testimony of somebody who was HIV positive. Tuko na ushuhuda wa mtu aliyekuwa na virusi vya gonjo la ukimwi. And the Lord healed in Eldoret meeting. Naye Bwana akaponya katika mkutano wa Eldoret. My name is Dr. Catherine Mwangoi. Majina yangu ni Daktari Catherine Mwangoi. Deputy Director of Medical Services. Naibu mkurugenzi wa huduma za afya na matibabu. Consultant pediatrician. Mshauri wa daktari wa watoto. Mentor of pediatric HIV. Mkufunzi katika masuala ya virusi vya ukimwi. Trainer of trainers in pediatric and adult HIV. Mkufunzi na anayefunza katika watu waliokomaa walio na virusi vya ukimwi. If you allow me to have space here, before you continue, we decided to bring all the HIV-AIDS that have been healed over the years. The ones the doctors have been testing annually, regularly, and testing. DNA, PCR, testing. These ones here. Ambao madaktari wamekuwa wakichunguza na kuchunguza na kuchunguza na kuchunguza tena na kuchunguza kila mwaka, kila mara, kila wakati hadi kwa kiwango cha DNA PCR. I asked the doctors to bring them. Niliuliza madaktari wawalete. Because we are always examining them routinely every year, several times a year. Kwa sababu kila mara tunawachunguza na kuangalia kila mara katika kila mwaka. And we found out na tukagundua that Jesus heals. Ya kwamba ikiwa Yesu ameponya. The HIV is deleted from the blood. Virusi vya gonjwa la ukimwi vinafutiliwa kutoka kwa damu. Including my doctor, Professor Omronji. Kuhusisha daktari Professor Omronji. Of Egerton University. Kwa chuo kikuu cha Egerton. Praise be the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. My name is Dr. Toromo Gochei. Majina yangu ni Daktari Toromo Gochei. I am a senior assistant director of medical services. Mimi ni naibu mkurugenzi wa huduma za afya na matibabu. And also an HIV-AIDS specialist. Na pia mtaalamu wa virusi vya gonjwa la ukimwi. Working for the government of Kenya. Nikifanyia kazi serikali ya Kenya. I want to say this. Nataka niseme haya. It is so amazing. Inashangaza mno. That when the whole world is looking for a cure for HIV. Kwamba wakati ulimwengu mzima unatafuta tiba ya virusi vya ukimwi. HIV healing started in Kenya way back 2006. Uponyaji wa virusi vya ukimwi ulianza hapa Kenya mwaka wa 2006. Through the mighty servant of the Lord, the prophet. Kupitia mtumishi mkuu wa Mungu nabii. And I am saying, nami nasema, these are just but a few of those that I have verified myself. Hawa ni baadhi tu ya wachache ambao mimi nimewathibitisha mwenyewe. Even to the level of the DNA PCR. Hadi kwa kiwango cha DNA PCR. So I'm so amazed at this power that is the blood of Jesus. Hivyo basi nashangazwa na nguvu zilizoko katika damu ya Yesu. The blood to deliver HIV. Damu inayofutilia mbali virusi vya ukimwi. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. I'm Dr. Zachary Kasepoi. Mimi ni Daktari Zachary Kasepoi. Deputy Director of Medical Services. Naibu mkurugenzi wa huduma za afya na matibabu. Consultant surgeon. Mpasuaji na mshauri. Urologist working at Moi Teaching and Referral Hospital. Na urologist anayefanya kazi katika hospitali ya rufaa ya Eldoret. For sure. Kwa hakika. These are real miracles. Hii ni miujiza halisia. I just want to thank the Lord. Nataka tu kumshukuru Bwana. And the mightiest prophet of the Lord. Naye nabii mkuu sana wa Bwana. Because all this. Kwa sababu hawa wote. Were tested. Walichunguzwa. By the Kenyan laboratories. Na maabara za Kenya. By qualified Kenyan doctors. Na madaktari waliohitimu wa Kenya. And they were found to be HIV positive. Na walipatikana kwamba wako na virusi vya ukimwi. And when repentance and holiness came to this country. Wakati toba na utakatifu ilipokuja katika nchi hii. And we repented. Na tukatubu. They went back. Walirudi. To their doctors. Kwa madaktari wao. Same doctors. Daktari wale wale. Same laboratories. Maabara zile zile tu. Internationally recognized. Zile ambazo zimetambulika kimataifa. And they tested negative. Na wakachunguza hawana virusi. Hallelujah. Hallelujah. It was not for the blood of
Jesus. Kama isingalikuwa damu ya Yesu. You could not be standing like this today. Hawangalikuwa umesimama na mimi leo. If it was not for the Lord. Kama isingalikuwa Bwana. Where would they be? Wangalikuwa wapi? I just want to thank the Lord Jesus Christ. Ninataka tu kumshukuru Bwana Yesu Kristo. And the mighty progress of the Lord. Na inabiku sana wa Bwana. Amen. Amina. That's why as doctors. Ndio sababu sie kama madaktari. We are here to testify. Tupo hapa kushuhudia. That there is a more powerful. Kwamba kunayo ya nguvu zaidi. Drug. Dawa. That heals HIV. Inayoponya virusi vya HIV. The blood of Jesus Christ. Na hiyo ni damu ya Yesu Kristo. Amina. Hallelujah. Hallelujah. My name's Alfasto Msonye. Majina yangu ni Fasto Msonye. I am a clinical officer. Yeye ni tabibu. I work at Busia County. Nafanya kazi katika jimbo la Busia. And I'm finishing my 8th year. Na ninamaliza mwaka wangu wa 8. In terms of experience, katika mambo ya utaaluma, handling the HIV issues, kushughulikia masuala ya virusi vya ukimwi. Right now, sasa hivi, having been certified by Liverpool School of Tropical Medicine, nikiwa nimethibitishwa na shule ya madawa ama ya matibabu ya Liverpool, handling the imam training in several counties, nikifunza na kufanya ukufunzi katika kaunti kadhaa. HIV-AIDS is an element captured there also. Virusi vya ukimwi pia ni kipengele ambacho kinashughulikiwa pale pia. That is prevention of from the mother to the child. Hiyo ni kuzuilia maambukizi kutoka kwa mama kwa mdogo kwa mtoto. But a settled fact is this. Lakini jambo linaloshukua ndio hili. That HIV has no cure. Kwamba virusi vya gonjwa la ukimwi havina matibabu. And those we are working with, you know that. Na wale tunaofanya kazi nao mwanyo hivyo. But today, lakini leo, I want to introduce somebody you have never known for some time. Ningependa kumtambulisha mtu ambaye hamjamjua kwa muda fulani. Those who are watching us. Wale ambao mnatazama. Let me introduce somebody that you are mistaking all through. Ninataka kumtambulisha mtu ambaye mmekuwa mkimshughulia kimakosa muda wote. First of all, kwanza kabisa, if you look at this multitude here. Ikiwa mtaangalia umati huu hapa. You cannot gather such a groupings. Hawezi ukakusanya kundi kubwa kama hili. If the hand of the Lord is not with you. Ikiwa mkono wa Bwana hauko pamoja nawe. Even Obama cannot do this. Hata Obama hawezi akafanya hili. The world powers cannot do this. Ile nguvu ya ulimwengu mzima haiwezi kufanya hili. The economy you have cannot do this. Uchumi mlionao hawezi ukafanya hivi. But there is one. Lakini kunaye mmoja. The power of the hand of God is working through. Mungu za Mungu zinampitia kwake. He can bring such a mighty thing. Anaweza akaleta kusanyiko kubwa kama hili hapa. And then with confidence. Alafu na ujasiri. I want to say. Ningependa kusema. We need to be now HIV. Je, itakuwa ni virusi vya ukimwi? That is a question I'm asking to the world. Hilo ni swali nauliza ulimwengu. And listen to me. Na mnisikize. It has been going on and on. Imekuwa ikiendelea na kuendelea. And today, na leo hii, we have a classical one. Tuko na ya kipekee specially. That has really been tested. Ambayo kwa kweli imechunguzwa. Hallelujah. Hallelujah. And today here, na leo hii hapa, I love the world to understand. Ninataka ulimwengu kaelewe. That the truth we want to present. Kwamba ukweli ambao tunataka kuwasilisha. You cannot hide it in whatever means. Hawezi ukauficha kwa vyovyote vile. When the right or left. Ikiwe kulia ama kushoto. You turn to which direction. Ugeuke upande wote huo. Whatever methodologies you can use. Aina ya mitindo yote ile utakayotumia. You cannot hide this truth. Hawezi ukaficha ukweli huu. And today. Na leo hii. I want to declare. Ningependa kutangaza. Hallelujah. Hallelujah. The HIV-AIDS. Virusi vya ukimwi. Is now dishonoring one person. Sasa vinakosa kumtii mtu mmoja. Is now dishonoring one person. Sasa inamtii mtu mmoja. And that person is with us. Na huyo mtu yuko pamoja nasi. The mightiest prophet of the Lord. Nabii mkuu zaidi wa Bwana. Doctor David Owuor. Daktari David Owuor. We have one already here. Tuko na mmoja hapa tayari. Who turned HIV negative? Ambaye aligeuka kwamba hana virusi
virusi vya ukimwi. Just because of the powerful words of this special man. Kwa sababu ya maneno ya nguvu ya huyu mtu. Listen to me somebody. Nisikilize mtu. I told you. Niliwaambia. Want to know this somebody. Ninataka kumtanguliza mtu. This person you don't know. Huyu mtu hamjui. But just watch. Lakini mtazame. As we go on these details here. Tunapopitia vipengele hivi hapa. One by one. Moja baada ya nyingine. Up to the national government laboratory. Hadi katika maabara ya kitaifa. That came up declaring. Ambayo ilikuja ikitangaza. She is HIV negative. Kwamba hana virusi vya ugonjwa wa ukimwi. I hand this to the details. Ninapeana hii kwa vipengele. My colleague can go deeper as you watch. Yule mwenzangu atengea katika milindini mnapotazama. If you are surely positive there. Kiwa kwa kweli una virusi vya ugonjwa wa ukimwi pale. There is a hope here. Kunalo tumaini hapa. There is a hope here. Kuna tumaini hapa. There is a way here. Kuna njia hapa. There is healing here. Kuna uponyaji hapa. Don't be cheated outside there. Usidanganyike kule nje. Come out of the line. The prophet is in the land. Nabii yuko katika nchi. He is rebuking sin. Anakemea dhambi. He is telling us holiness. Anatuambia utakatifu. And we see the results. Yuko. I hand over to the doctor colleague. Ninapeana kwa daktari mwenza. That he can go to the leaders. Ya kwamba akaingie katika vipengele vyake. Hallelujah. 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 My name is Dr. Rahab Lemarkoko. Majina yangu ni Daktari Rahab Lemarkoko. A senior registered clinical officer. Mtabibu ambaye amesajiliwa kwa ngazi ya juu. And a trainer of trainers in HIV-AIDS management. Na mkufunzi wa wakufunzi katika mambo ya kusitiri virusi vya ukimwi. What you should know. Na kile ambacho mnapaswa kujua. The 25 people we are seeing behind us here. Watu 25 ambao unawaona nyuma zetu hapa. Are only the few that were able to reach here. Ni wachache tu wa wale ambao waliweza kufika hapa. And we tested them even yesterday. Na hata tuliwachunguza jana. And all of them are negative. Na wote hawana virusi vya ukimwi. Hallelujah. Hallelujah. Just for follow up. Kwa ajili ya kufuatilia tu. But today before the Lord. Lakini leo mbele za Bwana. We have Rael Mwai Aiko. Tuko na Rael Mwai Aiko. She's 67 years of age. Ana umri wa miaka 67. A widow. Ni mjane. Who was widowed in the year 2006. Alikuwa mjane mwaka wa 2006. She was later on inherited. Baadaye alirithiwa. And come September on 9th, 2009. Na kuja mwezi wa September tarehe 9 mwaka 2009. She tested HIV positive. Alichunguzwa kuwa ako na virusi vya ugonjwa wa ukimwi. At the Royal Clinic Rongo. Katika Royal Clinic kule Rongo. This after she was experiencing abdominal pain and severe headaches. Ni baada ya kuwa na uchungu katika tumbo na akiwa na kuumwa sugu ya kichwa. She was then referred to Rongo District Hospital. Kisha akatumwa katika hospitali ya wilaya ya Rongo. Where she started care. Ambapo alianzishwa matibabu. She started care on 10th September 2009. Alianzishwa matibabu tarehe 10 mwezi Septemba mwaka 2009. A patient unique number. Nambari yake ya kipekee ya mgonjwa. 140-140-58-58-051-051-93-93. I repeat 140. Narudia 140-58-58-051-93-93. She only weighed 49 kilos by that time. Alikuwa kilo 49 kwa wakati huo. And her CD4 level was 449. Na kiwango chake cha CD4 ilikuwa 449. At first she was at WHO stage 1 but later progressed to 2. Manzoni alikuwa katika kile kiwango cha shirika la afya ulimwenguni kiwango cha kwanza, lakini baadaye akaenda katika kiwango cha pili. With weight loss of less than 10%. Akapoteza ule uzito wake kwa asilimia zaidi ya 10. She was started on sepsin and multivitamin. Akaanzishwa na madawa ya sepsin na multivitamin. And we have all the records here. Na tuko na nakala zote hapa.
na patient appointment card. Hata ile kadi yake ya mgonjwa. From the Ministry of Health. Kutoka katika wizara ya afya. The CCC patient card. Ile CCC patient card. With a particular. Ikiwa na maelezo yake. With the dates of the follow-ups. Ikiwa na zile tarehe za ufuatilizi. We have every document here. Tunazo kila nakala hapa. Right from the patient referral form. Kuanzia na ile formu ya kutumwa kwa hospitali. That really shows that she was HIV positive. Ambayo inaonyesha kwamba alikuwa na virusi vya ukimwi. From Ministry of Health, NASCO. Kutoka katika wizara ya afya, NASCO. For Rael Mwai. Kwa ajili ya Rael Mwai. That on 9 September 2009. Ya kwamba tarehe 9 mwezi wa September mwaka 2009. She tested HIV positive. Alichunguzwa kuwa na virusi vya ugonjwa wa ukimwi. You can all see this form. Na sili. You can all see this form. Unaweza kuona katika hiyo formu. That's how when she started on very comprehensive care. Hivyo ndio wakati sasa alipoanza ule uchunguzi ama kuratibiwa katika ile uchunguzi wa karibu. We have the comprehensive care clinic patient card. Tunayo ile kadi ya mgonjwa ya CCC. It's also called MOH257. Pia inaitwa MOH257. Then now you find all the details of the patient. Hapo utapata stakabadhi zote za mgonjwa. Including the date confirmed HIV positive. Hata kujumuisha ile tarehe ambayo ilithibitishwa ako na virusi vya ukimwi. And the date that she enrolled on HIV care. Na ile tarehe ambayo alianzishwa kutibiwa. Exactly where. Hata mahali pale. And the stage in that day. Na kiwango cha siku ile. Then every other form is here. Form zote ziko hapa. With even the follow up on the CD4. Tumepatilia katika CD4. Our doctors followed up. Madaktari zake wakafatilia CD4. Now the change came one day. Basi mabadiliko yakapatikana kwa siku moja. When her son. Wakati mwana wake. Who is an administration police. Ambaye ni polisi. Askari polisi. Attended the Lord's meeting. Alienda katika mkutano wa Bwana. The mighty meeting that was on April 2014 at Eldoret. Mkutano mkuu sana ambao ulikuwa mwaka 2014 hapo. Hallelujah. Hallelujah. It is a son who attended. Ni mwana wake aliyehudhuria. After SMSing the mighty prophet of the Lord several times about his mother. Baada ya kutumia ujumbe mfupi na nabii mkuu wa Bwana kuhusu ugonjwa wa mama yake. The son is called Kennedy. Mwanake anaitwa Kennedy. And he had faith that his mother is also going to be healed. Akawa na imani ya kwamba mamake anaenda kupona. When the mighty prophet of the Lord decreed healing to all. Wakati nabii mkuu wa Bwana aliponena uponyaji kwa wote. Even those that were watching or listening at home. Hata kwa wale waliokuwa kitazama na hata kusikiza nyumbani. Even to our relatives at home. Na hata kwa jamii zetu nyumbani. Rael went to the clinic on 24th April 2015. Rael akaenda kwenye kliniki tarehe 24. And she was surprised to test negative. Hallelujah! She went to Rongo District Hospital. And they tested all the way up to the long ELISA. In the National HIV Reference Laboratory in Nairobi. Katika maabara makuu sana ya Nairobi. The National HIV Reference Laboratory. The National HIV Reference Laboratory. Which turned out to be negative. They later repeated it at the Regional Blood Transfusion Center. Kisumu. And it again turned negative. Hallelujah! Hallelujah! It is a wonder! Because it is not known in medicine. We only started coming across it here in this ministry. Miracle. It is a wonder. We have tested
the ultimate HIV test. And it also turned out to be negative. These are the documents. Our doctors were very thorough. In fact, because of the magnitude of this testimony, our clinician has come here today. And we have results from the National HIV Reference Laboratory. Ministry of Health. Dated on 19 September 2014. They started from the rapid test. And the determined test is negative. Hallelujah! Everybody now! We have a document from the best laboratory. From the best laboratory in Kenya. The final ELISA results, majibu ya mwisho ya long ELISA, was negative! Hallelujah! Catch this! Shika haya! National Public Health Laboratory, National Public Health Laboratory, For Ryan Mwai. A long ELISA was done. The results non-reactive. Hallelujah! It is rubber stamped for the director. The blood, the regional blood transfusion center. Regional blood transfusion center. Kisumu. The IPOP, the inpatient transmission number here. Nambari ya mgonjwa ni 080-080-973-973. And the results are long ELISA HIV results, non-reactive. Na matokeo ni kwamba, na uchunguzi wa long ELISA, aina virusi. It is stamped. Imetiwa muhuri. And signed. Na itatiwa sahihi. On 15 December 2015. Tarehe 15 December 2015. And it is negative. Na hana virusi. Hallelujah. Hallelujah. This is the stamp. The director, with the muhuri ya mkurugenzi, Regional Blood Transfusion Center, Regional Blood Transfusion Center, Jobos 9082 Kisumu, and 1-80-92-82 Kisumu. Hallelujah. Hallelujah. For Ryan Mwai Aiko, 67 years, umri wa miaka 67, from Rongo, kutoka Rongo, and blood was taken, na damu yake on 3 December 2015, for long ELISA, because the doctors, kwa sababu wanted to confirm the HIV status, kwa sababu madaktari walitaka kudhibitisha hali yake ya ukimwi. That is when the results came out on 15 December 2015. It was non-reactive. Hallelujah! They did not stop there.
But now we have the ultimate test. From the Adakan Hospital Kisumu, Department of Pathology, Idara Pathology, Box 530 Kisumu, and 1-8-0-3-2-0-4 Kisumu. The hematology results. This is for Rai Mwai. Aiko. 67 years. The patient number is here. 5146. 0-8-3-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 0
ikachukuliwa on that December 2015. Sample collected on that December 2015. Hiyo ilichukuliwa tarehe 3 December 2015. And we received the same day. Na ikachukuliwa siku hiyo. That the report was printed on 22nd. Lakini report ilitolewa mnamo tarehe 22 December 2015. December 2015. And we have the results here. Na tunayo matokeo hapa. For HIV-1 proviral DNA, but HIV approved. That means the DNA PCR test. Inamaanisha chunguzi la DNA PCR. It is not detected. Hallelujah. Negative. Ana virusi. Negative. Hallelujah. I don't hear you. See what's it here. DNA PCR, my lord. Virus not detected. The virus is not detected. Can you explain to this country? The senior consultant surgeon is here. Shauri mkuu wa upasuaji yuko hapa. The professor of medicine. Na professor wa matibabu. A very, very senior specialist and expert on HIV-AIDS management. Na watu wa ngazi za juu sana kuhusu virusi vya ukimwi. Can you explain to this nation and beyond? Je, waweza elezea taifa hili na hata zaidi. What qPCR, DNA PCR can detect? Kile ambacho qPCR. Chunguzi ya qPCR yaweza tambua. Quantitative PCR. Even when someone is infected tonight. Hata wakati mtu anaweza kupokea virusi bila usiku wa leo. Tomorrow the DNA PCR can pick it out. Kesho hiyo chunguzi ya DNA PCR yaweza onyesha. The next morning. So can you explain to these people some of this massive capacity that you are presenting here? This is very serious, meaning not detected. Waweza elezea watu ukuu na uzito wa maelezo haya ambayo nasema hapa kwamba hii haiwezi ikachunguzwa ikapatikana. Man of God, nabii wa Mungu, when we do this test, wakati tunafanya chunguzi hizi, we test the antigens. Tunachunguza antigens. We test time to manifest in the blood. Ambayo inachukua muda mrefu ili iweze kudhihirika katika damu. And that's what long ELISA does. Na hicho ndicho ambacho long ELISA yafanya. But when we do the DNA PCR test. Ya kwamba unapofanya chunguzi ya long ELISA test, you are looking for the virus itself. Unatafuta vile virusi vyenyewe. The virus, even if it is one virus, you detect it in the blood. Ata kama ni kirusi moja tu ndani ya mwili itajua. Even one particle. Ata kama ni sehemu moja tu. Of the virus. Ya hiyo kivirusi. Will be detected. Itachambulika. If it is there. Ikiwa iko ndani. If it is not there. Ikiwa haipo. And they say it is not detected. Na inasemekana kwamba haijachambuliwa. Therefore, 100% it is not in the blood. Hiyo ni hakikisho asilimia. You are 100% sure. Hakikisho asilimia 100. There is no particle of the virus in that blood. Ya kwamba hakuna chembe yoyote ya virusi ya ukimwi kwenye damu hiyo. Therefore the patient is free of HIV. Na hiyo ndio
the patient is free of HIV. Inamaanisha kwamba mgonjwa ako huru kutoka kwenye virusi hivyo. Deleted completely. Imeondolewa kikamilifu. That's how powerful it is. Hivyo ndivyo ilivyo ya nguvu. And so far there's no drug. Na kwa sasa hakuna dawa. That has been able to delete this virus from people. Ambayo imeweza kuondoa virusi hivi kutoka kwa watu. That's why HIV do not have any cure. Ndio maana virusi vya ukimwi havina tiba. Apart from this in the whole world. Ila tu hii kutoka kwa ulimwengu mzima. These are the only people in the whole world. Hawa ndio watu wa pekee kutoka kwa ulimwengu mzima. HIV was deleted from their blood. Ambao virusi vya ukimwi vinaendelea kwenye damu. Hallelujah. Hallelujah. Very powerful. Ya Mungu sana. In fact, my Lord, this test is beyond the national algorithm of this nation. Imeenda juu sana kuliko hesabu ya taifa. We don't usually do this to other patients. Kwa kawaida tuwafanyii wagonjwa wengine haya. We don't. DNA is only preserved for the children. DNA imehifadhiwa tu kwa ajili ya watoto. In the early infant diagnosis. Katika utambulizi wa maisha mapema. Yes, but for the other patients, once you are negative with one test, one rapid test is usually enough. Lakini kwa wagonjwa wengine, kule tu umepata kwa uchunguzi wa kwanza hiyo ime. And if there's any cause for confirmation, we just do unigol. Na ikiwa kunayo sababu yoyote ya kudhibitisha, tunafanya tu unigol. Or long ELISA. Au long ELISA. And we'll be free to just announce that this person is negative. Na tutakuwa huru kutangaza kwamba mtu ana virusi. So the Lord is beyond. That is long ya iko juu zaidi. The Lord has come beyond the test. Let the test come back. Wacha wageni warudi. The Lord has gone beyond the algorithm. Bwana ameenda zaidi ya hesabu. Beyond the standards. So zaidi ya viwango. Hallelujah. And today we have a very beautiful form here. And leo hii tuna fomu ya kupendeza sana. A discontinuation form. Na ni fomu ya kuendeleza. Discontinuation form. Ni fomu ya kukomesha. Ya kutamatisha. Kutamatisha. Because Ryan Mwai Aiko, kwa sababu Ryan Mwai Aiko had to be terminated from care. Ilibidi aweze kukomeshwa kutoka kwa matibabu. This was on 28 January 2015. Tarehe 28 Januari mwaka 2015. Hallelujah! It is because, kwa sababu, she could not fit in any categories of the people on care anymore. Angeliweza kufikia kwenye kiwango chochote kwa watu wale ambao wanatibiwa. Usually the reason for patient discontinuation. Hii ndio sababu ya yule mgonjwa kukomeshwa. From the either one. Na aina ya kwanza. Patient refusing care. Yule mgonjwa anakataa kutibiwa. Or two. Ya pili. Patient known or reported to be deceased. Mgonjwa atambulika kwamba ameaga, amekufa. Or three. Au ya tatu. Infant determined to be HIV negative. Ya kwamba ikiwa atageuka na kuwa kose kwa na kama mtoto mdogo, kama mtoto atapimwa kwa DNA PCR na negative. Kama mtoto mdogo atapimwa na atambulika kwamba hana virusi vya ukimwi. But this after the Lord, but this Ryan Mwai, lakini huyu Ryan Mwai, do not fit at any of those, angeingia katika viwango vya tatu. Or even the transfer of patient, au ile ya kupitisha kutoka kwa mgonjwa. Or patient lost to follow up, au mgonjwa akose kufuatilia. She had to go to the category of others, ilibidi aweke kwenye kiwango cha mengineyo. Because this is not normal, kwa sababu hii sio ya kawaida. It's not known, na itajulikana. And they said, you must specify the comments below. Na wanasema, lazima uelezee hiyo vipengee. The doctor said, the reason for discontinuation, na daktari akasema, sababu ya kukomesha matibabu, is that long ELISA results from the Nairobi reference laboratory is done and is negative. Ni kwamba uchunguzi wa long ELISA kutoka maabara ya Nairobi ni kamwe. And they must discontinue care. Daktari wake yuko hapa. Maybe she can say something. Anaweza kusema kitu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. My name is Sara Obana Ogona. Naitwa Sara Obana Ogona. I work with the Ministry of Health. Nafanya kazi na Wizara ya Afya.
And I'm a registered clinical officer. Mimi ni clinical officer aliyesajiliwa. I've worked taking care of people living with HIV for 8 years now. Nimefanya kazi kushughulikia watu walio na virusi vya ukimwi kwa miaka 8 sasa. And today I want to thank the God Almighty. Na leo hii nataka kumshukuru Bwana Mungu mkuu mwenyezi. The God of this mighty servant, the prophet of the Lord. Mungu wa mtumishi huu mkuu na mkuu wa Mungu. I want to thank Jesus Christ. Nataka kumshukuru Yesu Kristo. For his precious blood that he shed on the cross. And I want to thank the Holy Spirit of the Lord for his mighty power. He has granted me favor so that I escort my man who was my patient to testify before the man of God that now she is HIV negative and she is healed of the Lord. I thank the Lord so much. Amen. Amen. Am I allowed to say things? Je, nimeruhusiwa kusema mambo? Thank you very much. I will receive the file now. Asante sana, ninachukua file sasa. Thank you so much, Professor Zachary Kasiboy. Asante sana, Professor Zachary Kasiboy. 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 Thank you for this file. Asante kwa faili hii. I will now use this. Sasa nitatumia hii. To build a case against the devil. Kuleta kesi dhidi ya shetani. Now you have given me strength. Sasa umenipa nguvu. To run around the whole world. Kukimbia kote kote ulimwenguni. And rebuke the devil. Na kumkemea shetani. And rebuke him to hell. Na kumkemea hadi kuzimu. Because this. Kwa sababu hii. Is now the proof. Sasa ni thibitisho. That Jesus of Nazareth. Ya kwamba Yesu wa Nazareti. Indeed one day. Hakika siku moja. Went to the cross. Alienda msalabani. And finished it. Na akamaliza. Thank you. Asante. Here. Hapa. Jesus has defied the laws of nature. Yesu ameshinda sheria za asili. Ameshinda kamili. Ameshinda kamili. Thank you. Asante. Did you want to say something because I want to summarize it eventually? Je, ulitaka kusema kitu maana nataka kuiweka kila kitu kwa muhtasari. Can I summarize now? Je, naweza weka kwa muhtasari? Thank you. Asante. Hallelujah, the nations of the world. Hallelujah, mataifa ya ulimwengu. I am back again. Nimerudi tena. Listen very carefully. Nisikizeni kwa makinifu. We are not mad to declare this. Sisi sio vichaa tutangaze haya. Hallelujah. Hallelujah. Let this to come so clearly. Wacha haya yaje wazi wazi. With us in this ministry. Miongoni mwetu katika huduma hii. The health profession and the people. Wataaluma wa afya na wawazo na they are here. Wako hapa. And they are proving this. Na wanadhibitisha haya. Listen also very well. Nisikizeni vema tena. Gynecologists are in this ministry. Madaktari wa mama wako katika huduma hii. Dr. Bonyo, you know him very well here in Kisumu. Daktari Bonyo unamjua vizuri hapa Kisumu. We have a consultant surgeon. Tunao mshauri wa mama mapasuaji. Dr. Kasiboy. Daktari Kasiboy. With Moi teaching and referral and knowledge. Kule Moi teaching and referral and knowledge. That is not a simple brain. Iyo sio ubongo mshaka. Have Dr. Naibu wa
assuring. God